Nganga, ulikuwa unasemaje? Unajua hii number? Namba gani hiyo? Hebu nisaidie hii simu nione kama hii namba naijua. Hii namba nayo mimi sijui. Inaonekana amepiga mara mingi sana. Si receive kwanza ujue ni nani? Hii itazaa shida kubwa sana. Kwani ku receive simu itazaa shida gani? Shika u receive simu. Ah. Sema kimeumana. Kimeumana. So tuseme utaki ku receive simu, si ndio? Pana nimechoka. Ni sawa, wacha ni receive. Hello? Hello, naongea na nani? Mimi naitwa William Ruto. Yes. Niliona ni kupigie simu, ni kujulie hali. Nimeshukuru sana kwa kunijulia hali. Okay. Ya, alafu pia niko na mwenzangu hapa uneza msalamia. Ah, pana msinisubue. Allah. Si ushike simu ndio msalamia tu please. Msinisubue. Huyu ni kama ameogopa. Okay. Alafu before ni saa, hii story nasikia huku nje. Ati unataka kulaunch ma degree certificate kwa watu wote wanataka kuwa mapasta ama kama uko na nia ya kuwa pasta. Ni ukweli ama? Si ndio? Mtu asikudanganye. Mtu asinidanganye aje na pia umesikia tu hapa mwenyewe akisema. Hapana, hiyo ninalea. Hakuna hiyo. Ala! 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 Hakuna kitu gani. Wewe sema una degree certificate ndio kwa maana uko na wasiwasi. Lete certificate ya kutahiriwa. Na mimi nilete yangu ya 1972. Lete certificate. Sasa tunaongelelea certificate ya masomo, wewe unaongelelea certificate ya kutairiwa. Wewe ni shetani wa wapi wewe? Kwani mimi ni shetani wa wapi? Shindwa wewe. God have mercy upon us. Wewe endelea kuongea hivyo tuone nani ataumia. Na usifikiri mimi utanitisha. Si eti nakutisha, utafanya nini? I swear I will put you down. I'm the one to put you down. How? Ask me how instead ya uanze kutafuta certificate. Ah.